Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku ya Jumamosi, ni siku ya kwanza ya uandishi wa daftari katika wilaya hii ya wilaya ya Kati ambayo iko katika mkoa wa Kusini Unguja. Kwa niaba ya chama, kwanza nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukrani kwa wanachama, wapenzi na wananchi wote namna walivyoitikia wito wetu wa chama wa kujitokeza kwa wingi katika siku hii ya kwanza katika kupata haki yao ya kidemokrasia ya kuwa ni wapiga kura katika uchaguzi unaokuja na chaguzi nyingine zinazokuja mbele. Kwa siku ya leo, siku ya kwanza, tathmini yetu inaonyesha mambo yafuatayo katika wilaya hii, wilaya ya Kati. Kwanza, kuna tabia ile ya makundi ya CCM yakiweka kambi katika maeneo mengi ya vituo. Kwa kweli hili limekithiri sana katika wilaya hii ya Kati, kwamba makundi mbalimbali ya CCM huweka kambi katika maeneo ya vituo kwa ajili ya kazi maalum wanazozifanya za kuliingilia zoezi la uandikishaji katika wilaya hii. Lakini la pili, siku ya kwanza hii tumeshuhudia kuna makundi ya watu mbalimbali kutoka nje ya wilaya ama kutoka nje ya majimbo yanayohusika ambayo yamefika katika vituo kwa ajili ya kuandikisha kwa wapiga kura, na kama ilivyoonekana kwamba makundi haya hupewa ZNID ambazo hutolewa na ofisi ya vitambulisho kupitia kwa masheha ama naibu masheha ambao hutoa vitambulisho hivyo kwa ajili ya watu kuandikisha. Jambo la tatu ambalo tumelishuhudia ni namna mawakala wa vyama walivyokuwa hawawezi kutimiza majukumu yao katika swala zima la kuweza kumtambua hasa mtu anayefika kujitambulisha. Tumezoea katika wilaya nyingine zilizopita, na hili tumelishuhudia ndani ya wilaya hii ya Kati, kwamba kuna masafa makubwa yanayowekwa baina ya maafisa wa tume ya uchaguzi pamoja na mawakala, wakati tunajua kwamba kazi kubwa ya wakala ni pamoja na kumtambua na kumthibitisha mtu anayekuja kuandikisha pale kama ndiye mwenye kitambulisho kinachohusika. Kinachoendelea katika wilaya hii ya Kati ni yale ambayo yamezoeleka katika wilaya nyingine, kwamba kuna masafa makubwa yanayowekwa baina ya meza ya mwandishi na mawakala, na mawakala hivyo kushindwa kuweza kujithibitishia kwamba mtu anayeandikwa ndiye ama si. Jambo jingine la nne ambalo limethibitika katika siku ya kwanza katika wilaya hii ya Kati ni masheha kuwa ndio wenye kauli ya mwisho. Hili limetokea katika wilaya nyingine zilizopita, na wilaya ya Kati linaendelea kwamba masheha, kwa sababu sheha ni msaidizi tu wa tume uchaguzi pale ambapo inamlazimu kwamba afisa wa tume apate uthibitisho ama uridhisho kwamba kwa sheha, lakini kinachodhihirisha kwamba sheha ndiye mwenye kauli ya mwisho ya kuamua kwamba huyu aandikishwe na huyu asiandikishwe. Jambo jingine la tano lililodhihirika ni baadhi ya vituo vya usajili kuwekwa katika sehemu ambazo si rasmi, na hii linawekwa kimkakati. Mfano, kituo cha mgeni haji kilichozoeleka kimehamishwa na kuwekwa katika kituo cha PADEP. Kituo cha PADEP ni kituo ambacho si rasmi katika masuala ya uandikishaji, na kituo hicho kwa kweli ndani yake kina wakazi, kina ndugu zetu kutoka bara wamekodi ndani mle wanakaa, lakini kituo hicho kimefanywa leo kuwa ni kituo rasmi cha uandikishaji. Wito wetu kama kawaida yetu, wito wetu katika chama, kwanza tungependa tuombe na tuanasi tena wanachama wapenzi na wananchi kwa jumla, wale ambao leo hawakuwahi, kwamba kesho waitumie vizuri, kesho siku ya pili wajitokeze kwa wingi ili kupata haki yao hiyo ya kujiandikisha. Wito wa pili, tunatoa wito kwa tume ya uchaguzi ichukue hatua ya kuyafanyia kazi mapungufu haya ambayo tunaendelea kuyabainisha katika swala zima la kazi zetu tunazozifanya, kwamba kwa sababu uandikishaji unaendelea kesho na kesho kutwa katika wilaya ya Kati, uandikishaji unaendelea tena katika wilaya Kusini pamoja na kumalizia katika wilaya Mjini. Tunatoa wito wa tume ya uchaguzi kuweza kuyafanyia kazi mapungufu haya ambayo tunayaainisha katika ripoti yetu hii ya tathmini ya uandishi wa daftari. Jambo jingine, tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama yafanyie kazi masuala hasa yanayohusiana na swala wanachama wa CCM kuzunguka vituo na kuweka makambi katika maeneo ya vituo kwa lengo la kusajili ama kunakili
namba za risiti za watu wanaomaliza kusajiliwa katika daftari. Hayo ndiyo mambo ambayo tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi, tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama iyafanyie kazi, ili tuone kwamba zoezi katika mkoa, katika wilaya hii ya Kati linaenda na kumalizika salama, na kila mtu apate haki yake, na ambaye hahusiki basi asipate haki ambayo si yake. Nakushukuru sana. Asante.